Wanapata maswali na kanisa. Ndio mbona ngiwana re oye wa kanisa. Wanapata maswali na maisha. Ngiwana ngi ongi sui no. Kwa mfano. Tegera ndiko to. Kutoka tatu. Yani dura. Mbingu ikapasukia. Ndio Kiswahili. Ikapasukia mukimbizi. Ndio gebeta la polo ngo lungani lo leshagani. Anaitwa Musa. Oji Musa. Yes. It in the 40 years. Ali kwa mechunga biya karabaini. Kini karabaini kuchunga mu. Ule nishumazare nebolo nige saro shumaraza. Mbingu inapofunguka inakondoa mahali ya mbume kuwama. Aumonda arame rapolo hivya kisaro. Na wama mbingu yako ifunguke leo utoleo pale. Heaven is powerful. Mbingu ilipasukia Musa. Nebolo gebele mucho. Amechunga 40 years. Irijela in atam. Mbingu ikapasuka. Nebolo gebele bagara pam. Kaona. Nebolo. Kichaka inachomeka. Usura kila bejo. Ama iko na moto juu. Ejiangi masumara. Na ichomeki. Nebe bejo. Yaka karibia hii. Nebo nyagi. Sige yona tangu nizaliwe. Ibi adole na baa hidi. Na uko na miaka 80. Nea na larini. Aja yona chuka mai. Because alitoroka kiwa 40. Amele isika na larini nafta. Nirizisho 40. Akachunga miaka 40. Nekuli mbeanga yura. Mambo ya. Hei nini. Wake janyako. Akajaribu kusogea. Ulitegundwe yungu. Mungu amesuka. Yaani tabibu amesuka. Naomba meraba iki mile 9 angalia. Naomba umri wangu afikie mile 9. Yes. Nipo diankarna. Akaitwa jina ya Moroni. Ya mamake. Naomba meraba lo shuma peki mpo diankarna. Naomba mungu yako leo ipasuke uitwe jina ya mama. Yaani jina ile ambayo uliitwa wakati ulikuwa mwana. Naomba just smart. Wajana sta smart. Jina ile awarani. Yes. Angarne mtasa. Jina ya mama. Hiyo niaje hiyo ndio mara Musa. Yaani kujulikane mbingu inakujua sawa sawa. Moses. Musa. Mimi gole. Usisogee sana. Ndao kwanza na naamka tena niki. Kwanza toa viatu mahali ulipo. Kitu tu. Tumekuja na yeye tu hapa. Na tumekuja kuku.